YouTube channel Manzeka Moja, subscribe please, consider subscribing because a lot more is coming. Now, sasa hivi niko na msanii mmoja hapa hivi mkubwa in East Africa, Africa yote nzima. I'm talking about Diamond Platnumz. I'm talking about Simba mwenyewe. Angalia mwenye tuko naye hapa hivi. Vipi bro? Fresh. Kwa mzima? Niko poa, nashukuru. Bro, unatokea wapi kwanza? Nataka kwanza kujua unatokea wapi hata kabla nikuulize jina. Mimi natoka Kitale. Natoka Kitale. Na kwa mamangu ni Mtanzania. Mamako ni Mtanzania. Amezaliwa Tanzania. Na jinsia ya Kenya ama yeye ni Mtanzania? Yeye ni Mtanzania. Mamako ni Mtanzania. Okay. Anashikilia na kila kitu yake anafanyia Kenya. Mimi kukuangalia tu hivi unakaa tu Diamond, una tofauti na Diamond. Ndio hivyo watu wanavyosema na kitu saizi kina trendi sana sababu najua saizi ni kazi hiyo watu wasiongee tu. Sisi watu wasiseme mimi si Diamond. So watu ni wanavyosema na maana ndio hivyo. Ni kitu inakubalika, sio? Ya, mimi siwezi kataa. Sababu Diamond ni msanii mkubwa. Okay, wanakuita nani bro? Naitwa Damian Sanya. Na mimi ni msanii. Unatokea, umesema wewe unatoka Kitale. Yeah, natoka Kitale. Damian ni jina lako la ID ama ni jina lako la kiusanii? Damian ni jina langu la ID. Yeah, Damian Sanya. Okay. Tuambie, mtu amekuja tu hivi siku moja. Sijui ni miaka ngapi iliyopita akakwambia kaka unafanana na Diamond Platnumz. Ilikuwa vipi hiyo? Ni kitambo, nikaanza kwamba nafanana na Diamond sababu nakumbuka 2013. Na nafikiri wakati nilikuja Nairobi mara ya kwanza, wakati nirudi nyumbani, watu walikuwa wameanza kuniita Diamond sababu wanaona eh unakaa Diamond sijui nini nini. So mimi nikaona labda hiyo ni mambo tu ya utoto na wajibu ni washikaji wangu labda wanaona tu picha yao ni hivyo. Lakini the more nimeendelea kukua the more amekuwa ananiita sana Diamond. Yaani ni kitu imekuwa kikubwa sana sasa hivi hata kwa barabara nikipita na nini. Yeah, bro lakini unafanya Diamond kwanza macho yake peke yake tu. Ndevu tukiteremka hapo chini, ndevu ni ile tu ya Diamond kabisa. Ndio hivyo sasa siwezi kataa. Inakuwa affectaje kwa life yako? Ina affect sababu unajua mimi pia ni msanii kivyangu na niko na brand yangu so ikiwa ni eti sasa ni kila mahali Diamond, yeye nikaenda wapi Diamond kidogo sio unaona jina langu linakuwa na ficho chini. So kama ina affect kidogo. Maybe ushaikuwa bullied na mtu akikwambia unajua okay, wasanii wako na grudges na watu. Maybe kuna msanii mtu fulani apendi Diamond ameenda place fulani ukaonekana unakaa tu Diamond. Kuna mtu maybe ashaikubuli akisema wewe ni Diamond nini? Yeah, wengi sana unajua. Mtu akikuona labda unamfanana vinyo ambavyo unasema. Yaani unaona kama ni wewe unajifananisha. Unaona? So anafanya ile kuchukia. Wewe mbona unajifananisha na Diamond na si hivyo? Wewe umeumbwa tu hivyo. Kama ni kuvaa sote unavaa. Kwani hizi ndevu watu wapi wanazo? Wengi hizi miwani wanavaa. So mtu anaona kama unajilazimisha. Hata ukiingia kwa comment zangu unajua kuna wenye wanapenda kuniona labda nilikuwa nafanana na Diamond. Na kuna wenye wapendi. So ukienda kwa comment unaanza vita. Kwa sababu mtu anasema ah unakaa vizuri kama Diamond mwenyewe unakuja hapana au msia anakaa hivi na hivi so inakuwa vita. So inakuwa ni vita. So haikosangi ile watu wanachukia kuona kama namfanana. Okay, ungependa maybe kukutana na Diamond siku moja maybe? Yeah, ningependa. Diamond ndio amekuja. Utamwambia nini? Mambo mingi kumwambia lakini kitu ya kwanza kabisa kumwambia namkubali anafanya kazi nzuri. Yeah. Unakubali muziki wake kabisa. Wakati nilikuwa tunaongea na wewe ulikuwa umeniambia yeye ndio number 1 in Africa. I think so. Why do you think so? Because ndiye anaongoza hata ukiangalia kwa social media actually nafikiri ndio msanii ako na subscribe wengi na views wengi YouTube ako over 1 billion. Yeah, so ana deserve. Lakini pia kuna wasanii wengi pia wanafanya vizuri. Ukiangalia kama Tanzania kuna Rayvanny, kuna Konde Boy. Ukikuja hapa Kenya kuna watu kama kina Will Paul, kuna kina Bahati na Diamond Kami. There are so many. Yeah. Why do you think what do you think makes Diamond stand out? Unajua kusema wewe ni namba moja, lazima ukue umevunja break nyingi sana. Yaani record nyingi sana umezivunja. Ukiangalia Diamond kama ngoma yake ya wale afanya na Koffi na Fendi inaongoza sasa hivi kuvunja record ya Afrika. Kufisha views mingi kwa msamaha chache. So ana deserve. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo tunaangalia kwamba huyu mtu ana deserve kwa namba moja. So mimi namkubali kama namba moja. Yeah. Ungependa kufanya kazi na nani hapa Kenya? Kwa wasanii wote hapa Kenya. Hapa Kenya for me sioni. Unamaanisha nini? For me sioni kama kuna mwenye anaweza akafika pale. Yaani kiwango ile mimi nataka sijaona kama kunaye. Unasema hivyo kwa sababu okay, kimziki ama kipesa unaongelea nini? Kila kitu. Nataka kwanza nikuelewe. Unajua mziki kusema kwa mtu kwa labu lazima kuna cost za hiyo ngoma na vitu kama hivyo. So me for me sioni kama kuna msanii amefikia kimziki kufanya na mimi ngoma. So you want to mean, tena nizungumze kizungu kidogo Kiingereza. You want to mean no artist in Kenya can afford you. That's what I'm trying to say. Expensive, yeah. How expensive are you?
I can't just say media, but I'm expensive. Because hapa Kenya kuna wasanii wana pesa. Unakubalia kwanza, sio? Nakubali. How expensive are you? Because nataka ni understand when you are saying, okay, let's talk about Willy Paul. Willy Paul anaweza kuafford? Willy Paul hata kuangalia nyimbo zake zenyewe. Okay, hawezi. Me for me hawezi. Bahati? No, bahati hajui kuimba. Nani hajui hivyo? Hey, bro. Bahati hajui kuimba jamaa. Hey, bro. Hey, hey bahati bro. Bahati hajui kuimba. Hey, wewe sema bahati hajui kuimba, bro. He can't afford me. Bahati hajui kuimba. Unaimba kama mtoto vipi? Nani anajua kuimba hapa Kenya? Kidogo Mr. Obi anajaribu. Otile Brown. Yeye anasema anajaribu. Mtumie message basi. Otile Brown anajaribu. Big up man. So ungependa kufanya kazi na Otile Brown? Ikija tokea kabisa kabisa kule kumekosa wasanii wote, nibaki yeye basi nafanya naye. Kwa sababu yeye ndo atakuwa amebaki tu peke yake. Kwa hivyo anaweza kuafford. Nikitaka. Ana. Una maana nini ukitaka? Nikipenda. Ukipenda. Nikipenda. Okay. Sawa, basi mimi sina shaka, lakini yeah. Hey, bro hapo umechoma man. Ndio hivyo, unajua mimi naongea ukweli. Muziki wa Kenya uko aje sahi? Muziki wa Kenya sahi unayumba. Hakuna mwenye ajui muziki wa Kenya unayumba. Hey. Una maanisha nini? Tulikuwa unajua Kenya tunapenda kwenda na wave. Eh, hey, ilikuja genge tone, ikakuja nini? Yaani ni wave inaenda. So muziki wa Kenya sahi unayumba. Unasimama. Ndio maana tunashindwa. Yeah. Genge tone imekufa. Nani ajui kwamba genge tone sahi ipo? Imekufa. Yeah. Nani aliua genge tone? Siwezi kusema kuna mtu aliua, unajua kuna kitu kuna kitu chenyewe ambacho huko kuna kitu kwa wave. Hata ukinunua kiatu sasa unanunua kiatu ya pesa ya chini. So muziki cheap haikaangi. Hiyo ndio nasema muziki cheap haikaangi. Fanya kitu expensive. Fikiria zaidi na kitu ita last kwa game. Umeniambia unaimba Bongo Flava. Hebu tupigie moja tu lakini usinitishie pesa ya show. Wewe piga tu moja. Nimekuwa single kule nilipotoka, achana na mabingo bingo kumaanisha sota, usifosiwe fanya kama uniamini, we miko sidensi basi densi na mimi, usipapatike mwana kwani upo na mimi, asifurahike mbana twende tu mpaka chini. Oh, that's my new song, inaitwa Dynamic. YouTube inafanya vizuri sana, watu wanaipenda sana. Mimi nakusukuma sana kupiga muziki. Unajua ni passion. Muziki ni passion, nimeanza muziki tangu nilikuwa mdogo sana. So sisemi eti kuna kitu nyuma yangu inanisukuma ama eti kwa sababu ya mtu, hapana. Nafanya muziki kwa sababu ni passion yangu. Bro, umeniambia that you are expensive. Yeah. Una record ngoma moja na pesa ngapi? Audio tu peke yake. Yeah, audio is like 35,000 to 40,000. Do you think wasanii kama kina Willy Paul, Otile Brown, Bahati, Masauti, Jovial, name them. You think hawezi afford your pesa ya kurekodi ngoma? They can afford, but they can't afford a content that I see. Yeah. Kwa nini sasa? Like, kwa nini? Okay, nisa wajua tuwacha nitunia your story. Your final remarks. Yeah. Ni kwamba ni just, guys, I'm a Kenyan actually. I'm Damian Sanga, so tukiweka pembeni mambo ya Diamond Platinum na Simba. Mimi ni msanii pia kijana, so I just want you to support me. Just go there to my YouTube channel, subscribe. Kwa Instagram pia nipo. Uangalie ngoma. Unaweza ona kama naongea, niongea labda vitu za uongo. Just go on my YouTube channel mwenyewe ukaviona ngoma ukaangalia afu utakuja kuniambia. Yeah. Ita make sure amefanya hivyo, nitaweka link pale chini. Yeah. Kisha ndio waweze ku subscribe, si ndio? Yeah, kabisa. Manze, go on YouTube and check out his channel. Anafanya mziki mmoja tamu sana. Isipokuwa anafanana na Diamond. Anafanya kazi mmoja safi. Lakini bro anafanana na Diamond, man. Hamna tofauti baba. Mimi nani nipinge? Hamna tofauti baba. Ndio hivyo sasa, kama unasema siwezi kama Diamond ni mfupi kama wewe. Mimi sijakutana na Diamond. Japo napanga sana, yani nina mbinu zangu za kukutana naye, lakini sijakutana naye. Sasa sijui kama ni mrefu. Mbinu zipi hizo? Kuna watu naongea nao. Kuna watu wenye nafanya kwa Wasafi TV. Kuna anaitwa Trigger WCB na wengine watu naongea nao. Wanakutanisha na Diamond, lakini bado sija. Umewahi watumia picha labda? Hata wenyewe wanasimanga ni Simba kutoka Kenya wenyewe. Kuna mtu ashawahi kupost maybe on social media? Wengi sana watu wanapost na tag Diamond wanasema kuja kaka kwa papa Kenya. So hiyo yani nimezoea kupost kila siku, na postiwa oh Diamond ndio huyu wanamtag. Yeah. Ulikuwa umeniambia, Ali ulikuwa umeniambia that mamako anatokea kule Tanzania. Yeah. Umewahi muuliza pengine kuliandaje ama kwa nini unafanana na Diamond, na pia unafanana na mamako na babako?
Sasa mnafanana na wote. Si mamangu si babangu. Lakini mamangu nishawahi kumuuliza kama mama unaonaje sababu kila mtu dada zangu ndani wanamzungumzia damu. Watu wanasema kijana mtu anafanya damu ndio. Sasa anauza mama, "Mbona vipi? Kwani kule ndaje?" Lakini unajua mama mamangu ni mtu wa matani sana. Sasa ananiambia, "Oh, unajua wakati nilikuwa kule Tanzania nikaenda nikakutana na huyo baada ya mtu mzee Abdul. Eh, na maana nilikutana naye, wewe unajuaje hata kunsu?" Ah, sasa unaona ni kama upati. Sasa nakutania sasa. Lakini sasa mimi nachulia poa tu. Sawa, mama, thanks kwa kuja kumonga na mimi. Thank you. Nitaku invite siku nyingine tena uniambie kuhusu muziki. Najua una release ngoma lini? Actually next week. Next week. On weekend. Unaachilia ngoma moja. Yeah. So Manze, thank you so much for watching. Thank you so much for your time. Continue subscribing. Ndio tuendelee na hii kazi. Si ndio? See you in the next one.